Mambo vipi mwana Sam TV? Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya unaendelea kuweka chini mipango ambayo ni mikali itakayomsukuma Rais William Samoei Ruto mpaka kona kutoka mamlakani, na hili limeweza kufichuliwa na mbunge wa Suna East ambaye ni Junet Mohamed ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja. Kulingana na Junet Mohamed, mipango yao ambayo wataifichua mwaka ujao Januari itamfanya Rais William Samoei Ruto kuweza kuhudumu tu kwa muhula mmoja wa uongozi hapa nchini, kwani mambo hayatakuwa virahisi anavyodhani. Mpango huo jinsi Junet Mohamed ameweza kuelezea utaanza kwa kuunda mrengo wa upinzani ambao ni mkali zaidi kwa kwanza mwaka ujao, ili kuweza kuangalia miradi yote ya Rais William Samoei Ruto kwenye serikali yake ya Kenya Kwanza, ambapo pia watatoa orodha ya mawaziri wa mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya wa upinzani watakao kuwa macho kwa serikali ya Rais Ruto. Kikundi hicho cha muungano wa Azimio la Umoja kitakachozinduliwa mwaka ujao kitajumulisha wataalamu wenye ujuzi wa mambo ya uongozi hapa nchini, ili kuweza kumpa wakati mgumu Rais William Samoei Ruto kuweza kuwafanyia Wakenya wote kazi bila kubagua ni wa mrengo upi. Mpenzi mtazamaji, hiyo ni ripoti kwamba muungano wa Azimio la Umoja wamepanga kuweza kuzindua kikosi ambacho kitakuwa makini kuangalia serikali ya Rais William Samoei Ruto kuanzia mwaka ujao, ili kuweza kuhakikisha kwamba Rais William Samoei Ruto anawafanyia wananchi wa Kenya kazi vilivyo na hata kuwa anawalenga wengine. Zili kupiga subscription kile kituo chako nambari moja kinachokupea matukio hivi punde. Narejea na matukio mengi zaidi. Kwa jina langu nafahamika kama Unyancha Edwin.